Kauli ya rais wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed kumwambia Benjamin Netanyahu baada ya Netanyahu kuomba kuwa Waarabu wasaidie kuijenga Gaza ambayo Netanyahu amekuwa akiipiga makombora kila kunapoitwa leo, ambapo pale alishusha majengo yale kwa sababu ni kanuni za vita kuwa mahali ukienda ukipiga ni lazima uje upajenge tena. Kwa hiyo Netanyahu sasa kawa amewaomba Waarabu kuwa Waarabu hawa wamsaidie kuijenga. Na huyu rais wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed alimwambia Netanyahu kuwa nenda ukamuombe Zelensky pesa, kwa sababu yeye amepata pesa nyingi sana kutokea kwenye mataifa mbalimbali. Kwa hiyo yeye ana fedha nyingi anazo za kukusaidia kuweza kuijenga Gaza. Ndio kauli ambayo tukawa tunasema inaonekana huyu rais amemkejeli nani? Benjamin Netanyahu, kwa kauli hiyo, kwa maombi ambayo Netanyahu aliyapeleka mbele ya nani? Mbele ya huku kwa Waarabu manake. Ehe, ndivyo hivyo. Lakini sasa tunakuja kuelewa kuwa kumbe huyu rais wa falme za Umoja wa Falme za Kiarabu kuna kitu alichokuwa nakijua, na kuna kitu alichokuwa namaanisha kumwambia vile Netanyahu kuwa nenda ukaombe pesa, ukamuombe Zelensky pesa. Kumbe kuna kitu ambacho alikuwa anakijua, ndio maana kaongea vile, kwa sababu imekuwa ni aibu kubwa kuwa haijulikani dola bilioni moja ambazo Marekani amekuwa akisupport Ukraine hazijulikani zimeenda wapi. Hizi fedha hazijulikani ni wapi zilikoelekea. Je, ni Zelensky ameiba? Haijulikani. Na Marekani wanasema ni Zelensky ameiba hizo fedha. Lakini Zelensky mwenyewe kwanza amemshukuru Biden kwa kuweza kumsaidia katika hii operation ya Urusi aliyokuwa anaifanya pale Ukraine. Lakini pia Zelensky amesema kwa namna wanavyoongea wa Marekani, basi hizi fedha zitakuwa zimebaki 70% zimebaki Marekani. Yaani kwa maana yake Zelensky na yeye anawatupia mpira Marekani. Kwa inaonekana hizi pesa wa Marekani wenyewe wamekula hizi pesa. Lakini yeye Zelensky amepokea vile ambavyo alifaa kuvipokea. Kwa hiyo unaona kumekuwa na wizi, kumekuwa na rushwa, kumekuwa na ujambazi mkubwa ambao bwana Zelensky anaufanya na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana hasa tunapoangalia haya mambo tukao tunashangaa imekuwaje huyu rais wa Falme za Kiarabu anamwambia Netanyahu kuwa nenda ukamuombe Zelensky pesa, kumbe anajua kuwa Zelensky amepiga genji ya kutosha haijawahi kutokea. Kumbuka vita ni fursa. Nimekuwa nikiongea hapa siku zote kuwa tunaweza tukawa hatutaki vita, tunaweza tukawa hatupendi vita, lakini kumbuka kuna watu wengine kwao vita ni fursa. Vita watu wanapopigana ndio kula kwa mtu. Ndio maana tuliwahi kuona Zelensky anaenda kupiga picha kwenye makaburi ya askari ambao wamekufa pale Ukraine, anapiga picha yani kabisa anajichukua selfie na anatabasamu, lakini nyuma huku ni uwanja umejaa makaburi ya askari waliofia kwenye vita pale nchini Ukraine. Yeye hajali. Hajali kwa nini? Kwa sababu kwake vita, Zelensky kwake yeye ni faida, ni mnufaika mkubwa wa vita kwa pesa ambazo amezipiga. Sasa Marekani mikiri kuwa wamepeleka pesa pale, lakini pia vile vile wamepeleka vifaru, pia vile vile wamepeleka mifumo ya ulinzi. Tuliona mifumo ya ulinzi kama hii ya Atacams na Samsi, hizo Patriots na mambo kadha wa kadha. Lakini pia walipeleka drones pale hapo Ukraine. Lakini pia wamepeleka misaada mingi ambayo kwa kawaida unaweza kuitaja kwa namna ambavyo wamempa misaada, na silaha nyingi, kwa sababu wanasema Zelensky pale amepewa silaha na mataifa mengi huku duniani, amepewa silaha yani za aina tofauti tofauti zaidi ya 700. Yaani silaha zaidi ya 700. NATO wenyewe wamekuwa washirika wakubwa sana katika kumpatia Zelensky silaha pale.
pale nchini Ukraine. Lakini kwa kinachoendelea na mambo kwa namna yanavyoendelea ni kuwa Zelensky amepiga hela nyingi sana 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 na sio kidogo. Na Marekani bado alikuwa anaendelea kumsupport, lakini Marekani aliacha kumsupport kwa sababu ya Congress ya Marekani ilitofautiana na administration ya Joe Biden. Kwa sababu Congress ya sasa hivi ya Marekani, wabunge wengi ndani ya bunge la Marekani ni kutoka Republican. Na mnyewe mnakumbuka kulikuwa na speaker wa bunge ni Republican, lakini huyu sijue naye alikuwa ni mlarushwa, kwa akawa vitu vingi ambavyo Republican wana hawataki vile vitu vifanyike, yeye ndo akawa anavifanya. Yeye ndo akawa anaidhinisha, speaker wa bunge anaidhinisha misaada ambayo Biden anaiomba kuipeleka nchini Ukraine. Lakini hawa wabunge wa Republican wakasema huu ni upotevu wa fedha. Marekani ina shida. Marekani bado tunahitaji fedha. Lakini bado Biden anachukua fedha za walipa kodi wa Marekani kwenda kumsaidia Zelensky ambaye anajua kabisa hivyo vita hakuna namna Zelensky anaweza kashinda hivyo vita. Kwa hiyo na yeye tukaona hawa wabunge wa Republican, kwa sababu ni wengi kwenye ile Congress ya Marekani, au bunge la Marekani, ikabidi wafanye nini? Wamuondoe yule speaker wa bunge. Sasa haya yote yanakuja na kuwa Zelensky amekula zaidi ya bilioni moja dola za Kimarekani. Hivi mnajua bilioni moja dola za Kimarekani? Dola za Kimarekani bilioni moja, zaidi ya Zelensky amekula hiyo hela. Kwa hiyo wa Marekani wanalalamika, lakini Zelensky naye anailalamikia Marekani pia vile vile. Lakini kule Pentagon na huko White House au ile administration ya Biden wanadai kuwa hizi fedha walikuwa wanampa nani? Wanampa Zelensky. Na kweli tulikuwa tunaona hata mara mwisho hapa kulikuwa na mvutano, kwa sababu bunge la Marekani lilikuwa linataka kumpa Yahudi bilioni 16 kwa ajili ya kupambana na hiki ambacho wao wa Marekani wanakiita ni ugaidi ambao ulifanywa ile tarehe 7 mwezi wa 10 na hawa wazee wa Gaza. Lakini tunakumbuka wakati Biden, yes, ndo rais anatakiwa pale aidhinishe, na yeye alisema siwezi kuidhinisha mpaka na nyinyi mnikubalie msaada wa kupeleka Ukraine. Lakini Ukraine, kwa nini Biden amedili sana huko? Yani kwa nini anataka sana huko ndio kuendelee na mambo kadha wa kadha yaliyoko? Ni kwa sababu anasema pale Ukraine Biden ana biashara nyingi sana, hasa kupitia huyu mtoto wake huyu ambaye naye amekuwa ni mvuta madawa, lakini ni muhuni tu, kwa sababu ana mtoto mkubwa tu, ana miaka sio 60, sio miaka 50 na nafikiri kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio maana hasa ndio ndugu yenu huyu Zelensky tukao tunashangaa kwa nini huyu rais wa Uarabuni aseme amwambie Netanyau kuwa nenda kamuombe Zelensky akupe hela ya kujenga Gaza, kumbe alikuwa anajua kuwa Zelensky amekula hela vibaya mno, na Zelensky amekula zaidi ya bilioni moja dola za Kimarekani. Ni hela nyingi mno, na Zelensky hivi vita vikisha ni tajiri. Tajiri ambaye anatajirika kwa damu za watu kumwagika. Tajiri ambaye anatajirika kwa kuiweka nchi yake rehani. Tajiri ambaye anatajirika kwa uhaini, kwa sababu ndio mambo yao hao manyang'au. Ndicho wanachokifanyaga. Yaani mikono yao, aliwahi kuongea huyu mwenyekiti makamu mwenyekiti wa baraza la usalama la Urusi anaitwa Dmitry Medvedev, aliyewahi kuwa pia rais wa Urusi, aliwahi kuongea akasema mataifa makubwa kama Marekani wao huwa wanaishi kwa damu na kwa dhahabu na dhahabu zilizojaa damu. Ndio maana yake alichokiongea akasema kwa hawawezi kuishi nje ya umwagikaji damu. Ndio haya sasa yanayoendelea kwa nani? Kwa Zelensky. Ameiba pesa, unaambiwa hiyo ni aibu tena, aibu ya mwaka, aibu ya karne. Ndio ndugu yenu huyu Zelensky ambaye mlikuwa mnamuombea, watu wengi wanasema pray for Ukraine, ndio ndugu yenu huyo. Ni mwizi, ni jambazi, mpaka Marekani mwenyewe ambaye ni mfadhili mkuu katika vile vita anashangaa hivi vita kumbe hatujashinda, kwa sababu wenzetu wanapigana vita lakini huku wanaiba fedha. Rushwa imetawala. Na ukumbuke kitu kimoja kuwa taifa linaloongoza kwa rushwa katika bara la Ulaya, taifa namba moja ni Ukraine. Ndio maana Ukraine ilikataliwa kuingia NATO, kwa sababu hati zao ni chafu, hati zao ni mbaya, hati zao ni za ajabu, kwa sababu ndio taifa linaloongoza kwa rushwa hiyo Ulaya yote hapo unapoiona. Kwa hiyo
ndio taarifa iliyoko hiyo kuwa Zelensky amekula zaidi ya bilioni moja dola za Kimarekani, mpaka Marekani wenyewe wanashangaa, ukiachilia mbali silaha walizokuwa wanampa, lakini bado ameendelea kupigika, na mtaalamu Putin bado anaendelea kupeleka moto sio wa kawaida. Putin bado anaendelea kuwatandika sana. Na kuna taarifa zinasema huyu waziri wa ulinzi Austin inasemekana kuwa mifie huko Ukraine, walikuwa wanamsupport hao wazee wa nini wa KGB, walikuwa wanamsupport. Sasa alipoenda tu pale Ukraine imekula kwake, lakini serikali ya Marekani imekanusha, imesema yuko hospitali, maana hajaonekana ni tangu tumeingia mwaka mpya. Wanasema yuko hospitali anatibiwa kansa. Sasa ukweli utajulikana tu. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Asanteni sana kwa kunifuatilia na washukuruni sana ndugu zangu. Asante.